Hello, karibu tena Steris Kitchen. So kwa mapishi yetu ya leo, nimeandalia nyama ya kuchoma, ambayo nimechoma kwa kutumia oven. So kwa mahitaji ya leo, nimetumia 250 gram, ambayo ni robo kilo nyama ya ngombe, nimetumia steak. So tutaanza kutengeza marination, ambayo nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha tangawizi na kitungu saumu. Nikakamulia limau moja, nimetumia limau moja. Baada ya hapo nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha sunflower oil na pia unaweza kuweka olive oil kama uko nayo badala ya sunflower oil. Alafu pia nitaweka kijiko kimoja cha soy sauce. Then nitaenda pia kuweka pilipili manga ambayo ni black pepper. So utaweka takriban kijiko kidogo. Alafu katika marination yetu nitaongezea chumvi na kijiko kimoja kidogo cha paprika na pia kijiko kimoja kidogo cha garam masala. Pia unaweza kuongezea spices zozote zenye unazotaka wewe mwenyewe. Baada ya hapo, chukua marinade yako na uweke kwenye nyama na uhakikishe nyama yote imekolea marination hii. Changanya vizuri ili nyama yako iweze kukolea marination. Alafu baada hapo utaifinika na kuiweka katika fridge ambayo tutaimarinate kwa muda wa masaa mawili ama masaa 24, inategemea na vinyo utapenda. Baada ya masaa mawili utatoa nyama yako katika fridge na kuweka katika tray ya kuokea. So tutaenda kuioka ama kuichoma katika oven kwa muda wa lisaa limoja na moto utakuwa kiasi ya degrees 200. Baada ya lisaa limoja nyama yako itakuwa imeiva kama unavyoona. Yangu imeiva na nishaitoa tayari kutoka katika oven. Imechomeka vizuri na haijaungua. Kusema kweli, nyama hii ilikuwa tamu na ilikuwa imeiva vizuri. Kama umependa mapishi haya, tafadhali usinisahau kuniachia like, comment na pia kushare na wengine ili waweze kufaidika. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwaherini.